we have heard that we had baptism yesterday. It was a very good time and it was a wonderful day yesterday to the beach. You who were not there, really, you missed a lot. Our sister, where is our sister who was baptized yesterday? We need those people. Our sister was baptized yesterday. Where is her? Where is she? Thank you so much. So you may sit here, sister. Okay, so, she went through university level. And she completed his university's master's. So when you have completed your master's, you deserve a what? You deserve your diploma. She has decided to give, to surrender her life to Jesus. And this was through the water baptism yesterday. Because of this Church of God, we are going to invite our sister Alan to come here in front and the church to stand up. This is what we are going to start with. The church will stand up and they say, on your honor, just can you please kneel down and he said, going to pray for the Holy Spirit upon her life. Seigneur tout puissant, Amen. Amen. The word of God we have today is still entitled The Salvation and Baptism. Salvation and baptism. Can you tell to your neighbor salvation and baptism? Salvation and baptism. Amen, amen. I have a short testimony. Last time we had a conference here in our church. I think all of us we remember. I think all of us we remember. And as we remember, the group of Norway. This group who came here to sing, they had one of their members. It was a new married couple. This new married couple, they were just walking around. They were in their car. They were in their car. Walikuwa katika gari lao, driving on the road. Wakitembeza kwenye barabara. Suddenly,
One of these members who came to sing here. Suddenly, they were involved into an accident. The man dead. And the woman died. Hallelujah. It was very sad. They didn't know anything. They walked up very good, very well, healthy from the house. But just enjoying life. They went outside and then they committed accident. They died. A big bus came in front of them and then hit their car. All of them they died. One testimony more. My friend in to the Noyuland. One friend into the Noyuland. He was from a public pub. It was around 3 o'clock I heard about this news. He took off from this place, he wanted to drive to his home. Na akachukua gari ili aende nyumbani. Suddenly on the road driving, na wakati alipokuwa akienda kwenye barabara, he fell asleep. Akalala. Falling asleep, wakati alipata usingizi, he drove into the canal. Akaenda pembeni ndani ya mfereji. And he died. Na akakufa. He died. Akakufa. The third testimony, it is my personal testimony. Ni wangu mwenyewe. My big brother, my brother from the womb of my mother. Kuna ndugu yangu kutoka tumbo moja na yeye. When we were living in Kampala in Uganda. Wakati tulikuwa tunaishi huko Kampala nchini Uganda. He was a tall man, a healthy man, a well-educated man. Alikuwa mtu mzuri, ana afya nzuri na ana elimu. He had his job at Makerere University in Uganda. Alikuwa na kazi yake huko kwenye chuo kikuu cha Uganda. Coming from work. Wakati alikuwa anatoka kazini. Coming from work. Anatoka kazini. Those who have been in Uganda, they know Clock Tower where it is. Wale ambao wanajua Uganda wanajua fasi ambao wanaita Clock Tower. After just 3 meters after Clock Tower, kwa mita tatu kutoka hii fasi, electricity which is you know, it is not transformed yet. Hii umeme ambao inakuwa na ngumu sana. Suddenly all the wires they were off. Na ile masinga zote zilikuwa zimekatika. People they got burnt on the road. Watu wakaungua kwenye barabara. My big brother he dead. Na ndugu yangu akafariki. Hallelujah. My big brother he dead. Ndugu yangu akafariki. He left 5 kids. Akaacha watoto watano. But the grace of God, all of them there in Canada. Lakini kwa neema ya Mungu wote wamebarikiwa kwenda Canada. So, Church of God, what I want to tell you this. Yana mbona nataka kuambia ni hii. We have nothing in this world. Hatuna kitu katika ulimwengu huu. Anytime, anyhow, anything can happen to anybody. Wakati wote jambo lolote linaweza tokea kwa kila mtu. But if something happens to you now, lakini kama kitu kingetokea kwako saa hii, where will you last? Utakuwa wapi? Where will you last? Utakuwa wapi? Assume our member Maulidi who was admitted in the hospital for 1.5 weeks. Acha tuseme kwa ndugu yetu Maulidi ambaye alikuwa kwenye hospitali kwa juma moja na nusu. Many were there, they were dying all the time he was there. Kuna wengi ambao walikuwa wamekufa wakati alikuwa analazwa hapa. But the grace of God we have him here. Lakini kwa neema ya Mungu yeye tunaye hapa sasa. But what did he give God to be alive? Lakini alimpa Mungu nini? I want to tell you this. Nataka nikwambie hii. At any time you don't know. Wakati wote haujui. At any time you don't think. Wakati ambao haufikiri. At any second you don't even imagine. Kwa ile dakika ambayo hauwazi. It can be the last of your day. Inaweza kuwa sekunde ya mwisho kwa maisha. But where will you be? Lakini utakuwa wapi? Here is my message.
I want to talk about salvation and baptism. We said last time, not last time, but by now, baptism. This is water baptism. The meaning of baptism, it is to be buried. Only the meaning of the word baptism is baptism. Maana ya ubatizo ni hii. It is baptisma. Inasema ubatizma. It is not in context. Haiko katika hiyo hali ya kila siku. It is not in context. Haiko katika hali ya kila siku. But it is in a word, in a real word which is interpreted. Lakini iko katika neno ambalo limetafsiriwa. Baptism, it is to be immersed, to be buried. Ubatizo ni kusema umezikwa. To take something into water. Kutia kitu fulani ndani ya maji. And this person who owes something which is into water is falling into water. This is the meaning of baptism. Hii kitu ambayo imeingia ndani ya maji imeingia huko. This is a Greek word. Hii ni neno la Kigiriki. Amen, amen, eh? Amen. And now, what does it mean for us when we go to be baptized? Ina maanisha nini wakati tunaenda kubatizwa? Means we die in Christ. Ni kusema tumekufa ndani ya Kristo. This is our recommendation. Hii ndio recommendation yetu. We die with Christ. Tumekufa na Kristo. We resurrect in Christ. Na tunafufuka pamoja na yeye. Amen, amen, eh? We are gonna read these verses. Tutaenda kusoma shairi hizi hapa. 2 Corinthians 4 and 11. We who live, kwa maana wale ambao wanaoishi, are constantly being delivered over death for Christ. Na wameokolewa kutoka kwenye kifo kwa Yesu Kristo. So that the life of Christ also may be manifested in our mortal flesh. Ili maisha ya Kristo ipate kuonekana ndani ya miili yao. We die into Christ. Tukufa ndani ya Kristo. We resurrect into in him. Tunafufuka na yeye. That our mortal life. Ili tupate hii mortal maisha yetu. Our mortal flesh, this flesh we have. Hii mwili ambao tunao. May be seen into his glory. Uonekane katika utukufu wake. Amen. Means we die into him and resurrect into him. Tunakufa katika yeye, tunafufuka vile vile pamoja na. 2 Corinthians Galatians 2:20. Wa Galatia 2:20. The Bible says, Biblia inasema hivi. I have been sacrificed with Christ when I was baptized. Nilikufa na Yesu wakati nilipobatizwa. And it is not so no longer, it is no longer so me who in our life. Sio mimi ndio ninaishi tena. But Christ lives in me. Lakini Kristo anaishi ndani yangu. And the life which I now live in the flesh. Na maisha ambayo naishi katika kimwili. I live by faith in the Son of God. Naishi kwa imani kwa Yesu Kristo. Who loved me and gave first his life for me. Ni yeye ambaye alinipenda na akatoa maisha yake kwa ajili yangu. Colossians we are going to take Colossians 2:22. Colossians 2:20. If you have died with Christ, kama umekufa pamoja na Yesu Kristo, to elementary principle of the world, kama vile neno linavyosema, why as if you were living in the world, kwa nini tena unaishi tena katika ulimwengu, do you submit yourself to decrees such as, na umepanga nafsi yako kwa Yesu Kristo, when you are living in this world, wakati unaishi katika ulimwengu huu, Paul is saying, Paul anasema, why are you now living yourself the fleshly life? Namna gani unaisha sasa maisha ya kimwili? And 2 Timothy 2:11. Wa Korinto wa pili. 2 Timothy 2, wa Korinto wa pili 2. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2:11. It is trustworthy statement 4. Inasema inastahili kukubaliwa kwangu. If we died with him, kama wakati tunakufa pamoja na yeye, we shall also live with him. Amen. Tutaishi vile vile pamoja na yeye. Amen, eh? Amen. Here I want to state about the baptism. Nataka niseme juu ya ubatizo. Quickly I want to tell you about two ways of being saved. Nataka kuambia njia mbili za kuokoka. Two ways of being saved through baptism. Njia mbili za kuokoka kupitia ubatizo. The first way, njia ya kwanza, is the baptism of dying into Christ and resurrecting. Ubatizo wa kukufa pamoja na Kristo na kufa pamoja na yeye. To die into Christ and resurrecting into Christ. Kufa ndani ya Kristo na kufa pamoja naye. This is the first way of baptism. Njia ya kwanza ya ubatizo. And the second way of the baptism. Njia ya pili ya ubatizo. And is the salvation together with the world. Ni wokovu pamoja na ulimwengu. When you went into water, wakati unaingia katika maji, you went all with your fleshy attitude.
naked. Uliingia pamoja na mwili wako wote. Only your attitude from the last days. Na yale ambayo ulikuwa unaishi maisha yako ya huku ulimwenguni. From your behind days. Yale ambayo ulikuwa nyuma yako. You carry it together with you into water. Unaibeba katika maji. We are going to see this quickly. Tutaenda kuiona haraka. But how, what does it mean to be dying together with Christ? Lakini nasema nini kufa pamoja na Kristo? To die together with Christ into water. Pamoja na Kristo katika maji. It means inasema when we rise up, wakati tunafufuka, it is not again us. Mika pia wewe sisi ambao tulio batizwa. The way they knew me before. Nimekuwa mtu mpya. No, the way they knew me before. Njia ambayo walinijua mbele. Not the way I'm living any longer. Sio ndio njia ninayoishi sasa. I'm now a new creator. Sasa nimekuwa kiumbe kipya. The names they gave me before. Imagine ambao walinipatia mbele. The names they called me before. Majina ambayo waliniita mbele. Have been changed in the past. Zimebadilishwa. Because they died together with me. This is why I said yesterday. Ndio maana nilisema jana. For those who were together with us into baptism. Kwa wale ambao walikuwa nasi pamoja kwa hali ya ubatizo. Salvation is not coming after baptism. Wokovu haukuje baada ya kubatizwa. But salvation is before the baptism. Lakini wokovu unakuja mbele ya ubatizo. Amen, Amen. Because the that's why. Ndio maana. Jesus is saying. Yesu anasema. When we die into Christ. Wakati tunakufa katika Kristo. And it is not no longer us who are living. Sio sisi ambao tunaishi tena. There are seven operative ways of the Holy Spirit. Kuna vitu saba ambavyo Roho Mtakatifu anatumika nazo. Seven operative ways of the Holy Spirit. Yes, saba ambavyo Roho Mtakatifu anatumika nazo. Reason why we prayed for our sister mama Aleluya. Ndio maana tumwombea dada Aline yani ya batizo. Operating system of the Holy Spirit. Ndio saba ambazo wokovu inasimika nao. May must be shown in our lives. Inapaswa kuonekana ndani ya maisha yetu. The first spirit. Ya kwanza. The first spirit. Ya kwanza. Is the spirit of redemption. Ya kwanza ni roho ya ukombozi. And seven ways must be completed in a person dead in Christ. Nasema hizi njia saba zinapaswa kuonekana wakati mtu anakufa katika Yesu Kristo. When we are redeemed through the blood of Jesus we were redeemed. Kupitia njia ya Yesu Kristo. And this you can see in Luke 21:28. Na unaweza pia ona katika Luka 21:28. The spirit of wisdom. Na kunakuwa roho ya hekima. The spirit of truth. Kunakuwa roho ya ukweli. The spirit of life. Kunakuwa roho ya maisha. The spirit of sanctification. Kunakuwa ile utakaso. The spirit of justification. Na kunakuwa ile ya justification. In Swahili they say roho wa ukombozi, roho wa hekima, roho wa kweli, roho wa uhai wa maisha, roho wa utakaso, roho wa kuhesabiwa haki. Kama vile tumezitaja hapa. Amen, amen. Now when you are saved, wakati unaokolewa, you have given your life to Christ. Unakuwa na maisha yako kwa Yesu Kristo. Just take your pen and write all of this. Uchukue biki yako na uandike hii. If you want to measure, kama unatafuta kuangalia, the level of your Christianity, nivo ya Ukristo wako, you can measure through these verses which are written here in this spirit. Unaweza kuipima kupitia hii imeandikwa iko hapo. Amen. Amen. After this, baada ya haya, the Bible is confirming. Biblia inasema the nine fruits of the Holy Spirit. Ya kwamba matunda ya roho. The nine fruits of the Holy Spirit. Matunda tisa ya roho. Which will be also shown into you if you are saved. Yale ambayo inaonyesha ndani yako. The first fruit. Roho ya kwanza. The fruit of love. Tunda la kwanza ni upendo. The fruit of love. Tunda la kwanza la upendo. The fruit of joy. Kuna matunda ya furaha. The fruit of peace. Amani. The fruit of godliness, of goodness. Utu wema. Fruitfulness. Uaminifu. Patience. Uvumilivu. Gentleness. Utu wema. Kindness. Kukua mtu. And self control. Aleluya. Mtu ambaye anajiangalia mwenyewe. These nine fruits must be seen into a person who is saved. Hizi tunda saba tisa zinapaswa kuonekana ndani ya maisha ya mtu. Assume as if you are a person. Nafikiri kama vile wewe ni mtu. You are your legs. Una miguu yako, una mikono yako. You have your head. Una kichwa chako. You have your stomach. Una tumbo lako. And then when you have pain in the stomach. Na wakati unakuwa na maumivu ndani ya tumbo. When you have pain in the head. Wakati unakuwa na maumivu ndani ya kichwa. When you have pain in your arm. Wakati unakuwa na maumivu ndani ya mkono. How do you feel?
utajisikia namna gani? I'm not in the church. How will you feel? Utajisikia namna gani? All the body will be sick. Mwili wote utakuwa umegonja. And this one they are also like that. Na hii iko kama hivyo. When you have no patience. Wakati hauna uvumilivu. The patience in your business. Kuvumilia. Patience in your house. Kuvumilivu ndani ya nyumba. Patience in the society. Patience in the church. Katika kanisa. Then you are sick. Umegonjwa. You are like a sick body. Umekuwa kama mtu. All the spirit and the fruits must be seen in complete. Inapaswa kuonekana ndani ya maisha. Otherwise you still need deliverance. Kama sio hivi unahitaji ufunguo. If they are not in you. Unahitaji ufunguo. Amen. Eh? And this is why. Ndio maana. This first person we are talking about. Mtu wa kwanza ambao tunazungumzia. The person who rooted into Christ. Ni mtu ambaye amekufa. If the person only the person who can be seen with his people will have to know to see and to sense. Mtu anapaswa kujua na ku to see and to sense that you are already saved. Kuona ya kwamba na umeokolewa. The way you married? Namna una umeolewa? The way you married? Namna unaolewa? And the way you walk? Namna unatembea? The way you put on your shoes? Namna unaweka unavaa viatu? The way you put on your clothes? Namna unaweka manguo yako? The way even you put your makeup? Na namna unajipamba? Everybody will look at you. Kila mtu atakuangalia. And say no without to say anything. Bila kusema lolote. As a this lady he is saved. Anasema huyu dada ameokolewa. We so now who dead together with his sin. Na huyu mtu ambaye alikufa pamoja na dhambi zake. It is a simple example of a person. Iko mfano wa mtu who had been buried into water. Ambaye alizikwa ndani ya maji mengi. Who accepted Jesus. Ambaye kubali Yesu Kristo. Who comes to church. Anakuja kanisa. We have all the gift of the Holy Spirit. The gift. Tunakuwa na hizo karama zote za Roho. But never saved in his life. Lakini bado hajaokolewa na nini. Amen, amen, eh? Amen. God may use this person to save souls of others, but himself is not saved. Anaweza kutumia mtu kuokoa nafsi zingine lakini yeye bado hajaokolewa. May God forgive us and help us. Acha Mungu atusamehe na atusaidie. Amen, amen. Amen. This person says he was buried in the water. Huyu mtu wakati alipozikwa ndani ya maji. There is no forgiveness in his heart. Hakuna msamaha ndani ya roho yake. There is no pardon in his mind. Hakuna huruma ndani ya maisha yake. He cannot say I have done something wrong to my brother or my sister. Kwa kwamba nilifanya kitu kibaya kwa ndugu yangu. What we call, the way we call this person is a person who is a righteous all the time. Ni mtu ambao tunaita ni mtu wa kweli wakati wote. I cannot do anything wrong. Haiwezi kufanya chochote kibaya. This is why church of God. Ndio maana kanisa la Mungu. We have to be careful in this period we are living. Tunapaswa kujihadhari katika mambo haya. This is why you die today. Kama ungekufa leo. Will you see the heaven? Je, utaona mbingu? Will you see the heaven? Utaona mbingu. Amen. Eh? Amen. It is you and me. Can you please stand up? Ni wewe na mimi. You just stand up. Simama. Because we have no much time today. Kwa sababu hatuna wakati mwingi sana. You just stand. Jesus said, bring all our burden. Yesu alisema mlete mzigo yenu yote kwa. To him. Kwake. To his cross. Kwa msalaba. And I will give you a rest. Na nitawapumzisha. Perhaps you are still carrying all of these burdens in your life. Labda unachukua hii mzigo yenu. And Christ has paid for you. Na I want to remind you something. Nataka nikukumbushe. I want to remind you something. Nataka nikukumbushe. There is still grace upon your life. Una roho takatifu. No matter the way you were married. I pray for your church. I thank you because you are God. Forgive your servants. Forgive your mother. Forgive your father. Forgive your youth. Forgive your children. I'm praying God that you may come in their life. That you may serve them. Make them free, God. Give them a new hope in their life. Give them a new faith. Create new ways of believing in their lives. I pray, God, that you may give them a new foundation. Make them ready for your holy communion. Because, God, you are Lord, and you never fail. Make them to be victorious in their lives. Open the way of theirs. Open the windows of theirs. Open, Jesus, all their blessings upon them. Whenever they go out, whenever they go in, that they may read and they see you there, God. They may gather together with you. They may walk into your blessing and glorify you and sanctify your holy name. Can we proclaim the victory of Christ by putting our hands together? We thank you, Jesus.
As we are sitting on our seats. As we are sitting on our seats.